Niaje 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 mwanangu eh. Kama kawa kama karambwanda. I'm the king of swaz. Ndani ya location. Amoku sana mzazi. Tupo ndani ya tinde au sio? Vitu kama hizi vitu vikali kabisa. Na vipata ndani ya Rocky Studio. Oh shit, come on. Ah, sasa umeona? Yeah. Nafanya vitu vyetu ndani ya location au sio? Tukiwa na mwana mkali kabisa mamba. Yeah. Mwamba tuko na location hii. Tunafanya vitu vyetu. Niko na king hapa, niko king na king hapa Loki. Majapo himself mwana wa Jacob. Yes, ta Mr. Majapo himself. Tupo location hapa mwanangu. Tunakamua. Yaani tunasema hivi. Loki Studio. Burudani daima. Loki yeah. Studio burudani daima inapatikana Tinde Shinyanga Tanzania. Au sio mwana himself. Kenya Saruti. Ciao.